Na sambamba kabisa mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu popote uliko, natumai kwamba utakuwa salama usalimini. Hizi ni habari zetu za muda huu kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Leo ni tarehe 29 mwezi Januari mwaka wa 2026. Jina langu ni Ramsey Ramadhani na hii ni Amani TV Media. Mpendwa msikilizaji, tunakuja kukuletea kile ambacho endelea uko kwenye uwanja wa vita uko tarafani Fizi, Kabare, Walungu na sehemu zingine za mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hivyo ili uwe kwanza kunapata habari hizi na kusubscribe, kucomment, lakini pia kusambaza habari hizi kwa walio wengi zaidi. Naam, kama kawaida msikilizaji, atulali tupo hapa kwa ajili ya kukupatia kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, na sasa tunakuletea habari kutoka uko katika milima mirefu ya tarafa la Fizi, Itombwe na Mwenga. Tutakujuza pia kuhusiana na mapambano ambayo yanaendelea uko Kabare kati ya vikosi vya wahasi wa AFC M23 dhidi ya Wazalendo, na tutaelekea pia kwa Walungu tupate kujuza ni kipi ambacho kinaendelea huko. Mwisho tutajelekeza katika mji wa Baraka tukizungumzia hali ya usalama katika mji huo. Naam, kwenye uwanja wa vita msikilizaji, mambo yanazidi kubadilika. Kama unavyojua, siku mbili mapambano yalikuwa yakiripotiwa katika maeneo ya Angolebi, Kiaka na Nehele. Huko ni maeneo ya tarafani Fizi kwenye milima ambayo inanukia vijiji vya sio mbali sana kijiji cha Lweba, pia maeneo ya Lusenda huko ndani ya sekta ya Tanganyika. Lakini sasa baada ya kurejeshwa kwa maeneo ya Angolebi, Kiaka na Nehele jana tarehe 28 Januari mwaka wa 2026, hali ya uwanja wa mapambano katika eneo la Fizi inaendelea kubadilika kwa kasi kubwa sana. Asubuhi ya leo tarehe 29 Januari mwaka wa 2026, vikosi vya Wazalendo vinavyoungwa mkono na jeshi la taifa FARDC vimefanikiwa kukomboa eneo muhimu ya kimkakati inayojulikana kwa jina la Pwenzero. Eneo hili ambalo kuanguka mikononi mwa waasi tangu wiki moja na nusu iliyopita. Ni moja kati ya eneo muhimu sana ambayo ilikuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Ngomino Twirwaneho Rweditabar wa shirika wa M23. Asubuhi ya leo imeripotiwa kurejeshwa mikononi mwa serikali pamoja na Wazalendo. Kwa mujibu wa taarifa zinazothibitishwa kutoka vyanzo vya eneo husika, ukombozi wa Pwenzero umefanyika baada ya mapambano makali na umechukua kama hatua kubwa ya kijeshi katika operesheni zinazoendelea dhidi ya vikundi vyenye silaha katika maeneo ya nyanda za juu ya tarafani Fizi, Itombwe na Mwenga. Kijiji cha Pwenzero ni eneo la kimkakati kwa kiwango cha juu sana, kwani ndilo linafungua na kudhibiti njia kuu zinazoelekea katika miji muhimu ya Kalemi, Baraka pamoja na maeneo mengine kadhaa nyeti ya kiusalama na kiuchumi ndani ya wilayani Fizi. Kudhibiti eneo hili ni kumaanisha kupunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wa waasi kusonga mbele au kuanzisha mashambulizi katika maeneo jirani. Vyanzo vyetu vinaeleza kuwa ushirikiano kati ya FARDC pamoja na Wazalendo umeimarika zaidi, hali iliyowezesha mafanikio haya kwa haraka katika muda mfupi tu. Wananchi wa maeneo yaliyokombolewa wameanza kuonesha matumaini mapya, huku wengine wakianza kurejea taratibu katika makazi yao baada ya miezi ya hofu na machafuko. Katika taarifa ya onyo na msimamo mkali, viongozi wa vikosi vilivyopo mstari wa mbele kwenye uwanja wa vita wamesisitiza kuwa kwa sasa ni lazima wakomboe maeneo yote ambayo waasi wanayadhibiti katika milima mirefu ya tarafani Fizi, Itombwe na Mwenga. Kwa hali hiyo, Minembwe Center imetajwa kama kitovu kikuu cha tishio vinavyoendelea katika eneo hili, na vikosi vinahakikisha kuwa operesheni za kijeshi zitaendelea hadi kufika katika eneo la Minembwe Center ambako ni makao makuu ya waasi wa Ngomino Twirwaneho. Waliweza kuchukua eneo hilo mwezi wa pili mwaka wa 2025, kipindi ambapo mkuu kiongozi wa kundi la Ngomino Twirwaneho ambaye julikana kwa jina la Makanika alipoweza kushambuliwa na drone za kivita katika eneo hilo la Minembwe. Ndipo vikosi hivyo vilikuja na kasi na kuweza kuondoa majeshi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwenye ngome zao uko Minembwe. Ni takriban mwaka mzima sasa hivi unakaribia, ilipofika tu mwezi wa pili wanatimiza pia mwaka wakipo katika maeneo hayo ya Minembwe. Lakini sasa muungano wa vikosi vya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakishirikiana pamoja sana na Wazalendo
wanatangaza rasmi kwenda kufanya ukombozi wa kijiji hicho baada tu ya kuweza kukomboa kijiji cha Pwenzero ambacho kilikuwa moja kati ya eneo ya kimkakati ambayo iliweza kuanguka mikononi mwa wahasi. Taarifa hizi kutoka upande wa wazalendo zimeeleza kwamba tunakaribia na hatutosimama hadi usalama urejeshwe kikamilifu. Inasisitiza taarifa hiyo ikionyesha dhamira ya kuhitimisha kabisa uwepo wa makundi yenye silaha katika eneo la jimbo ya Kivu Kusini. Tunazidi kuwapa wasikilizaji wetu taarifa za maendeleo mapya kadri yanavyokuwa yanaendelea huko kwenye uwanja wa vita. Hivyo na kusii, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga na media hii, kuwa wa kwanza kusubscribe ili uwe unapata habari hizi moja kwa moja. Tunapata tunakuletea habari zenye uchunguzi na uhakika mkubwa kutoka huko kwenye uwanja wa vita. Na tukitoka huko katika maeneo ya tarafani Fizi, msikilizaji, tujielekeze moja kwa moja tena upande wa pili, maeneo ya Kabare huko ambako mapambano makali yameripotiwa kuzuka kabisa asubuhi ya leo tarehe 29 Januari mwaka wa 2026 kati ya vikosi vya wahasi wa ngomino wa muungano wa AFC M23 RDF na vikundi vya wazalendo katika tarafani Kabare, hususan katika kijiji cha Biranga mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa taarifa kutoka duru za usalama na wakaaji wa eneo hilo, wahasi wa AFC M23 wanajaribu kutafuta njia ya kupenya kutoka Biranga kuelekea Ninja. Hatua hiyo inadaiwa kuwa na lengo la kupanua ushawishi wao katika maeneo ambayo wanayadhibiti. Hata hivyo, jaribio hilo limekutana na upinzani mkali na wa moja kwa moja kutoka kwa wazalendo ambao wamejipanga kuzuia kusonga mbele kwa wahasi hao wa AFC M23. Vyanzo kutoka eneo la mapigano vinaeleza kuwa milipuko ya silaha nzito nyepesi inaendelea kusikika bila kukoma, hali ambayo imesambaa hadi katika vijiji vingine jirani. Hali hiyo imesababisha woga na taharuki kubwa miongoni mwa raia. Wengi wao walilazimika kubaki manyumbani mwao, huku wengine wakitafuta kutoka na kuna sehemu ambako kuna usalama kiasi. Mashuhuda wanasema kuwa hali ya usalama bado ni tete, huku mapambano yakiendelea katika maeneo kadhaa ya kijiji cha Biranga na viungo vyake. Harakati za kijeshi zinaendelea kushuhudiwa na hakuna upande unaoripotiwa kudhibiti kikamilifu eneo hilo hadi sasa. Mpaka kufikia muda huu, mapambano bado yanaendelea na hakuna taarifa kamili kuhusu madhara ya kibinadamu au ya kijeshi. Mamlaka za eneo hilo pamoja na vyanzo vya usalama vinaendelea kufuatilia hali hii kwa ukaribu ili ipate kuleta taarifa rasmi hapo baadaye. Matokeo kamili ya mapambano haya yatawasilishwa katika taarifa zetu zijazo pindi tutakapopata uthibitisho zaidi kutoka kwenye vyanzo vya rasmi, vyanzo ambavyo vinakamilika. Hivyo mpendwa msikilizaji, endelea kuwa sambamba na sisi ili uendelee kupata taarifa zetu kutoka huko kwenye uwanja wa vita mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na tukitoka huko Kabare tujielekeze katika tarafa jirani, hapo ni Walungu mpendwa msikilizaji, ambako kwa mujibu wa taarifa tulizozipata kutoka kwenye vyanzo vyetu vyenye kuaminika, hali ya usalama katika baadhi ya maeneo mkoani Kivu Kusini imeanza kubadilika kwa kasi katika saa za hivi karibuni. Imeripotiwa kuwa askari wote wa Rwanda waliokuwa wamejipanga katika eneo la Walungu Center pamoja na viungo vyake waliondoka jana jioni majira ya saa 11 wakichukua kuelekea upande wa Bukavu. Kwa mwondoko huo katika eneo la utawala wa kimila la Ngweshi, kwa sasa hakuna uwepo wowote wa wanajeshi wa Rwanda kulingana na taarifa za eneo husika. Hali hii imezua mabadiliko makubwa ya kiusalama na kisaikolojia kwa wakaaji wa maeneo hayo waliokuwa wakiishi katika hofu mkubwa kipindi chote cha muda mrefu. Vile mji wa migodi wa Luhihi ambao ni miongoni mwa maeneo muhimu kiuchumi umeripotiwa kuachwa kabisa na wapiganaji wa Rwanda. Hapa ni Luhihi position ya M23 walienda leo usiku bila kulaga. Luhihi hapa population inalunguza manyumba. Population inalunguza manyumba ya M23 Luhihi. Ndio vile hapa ni Luhihi. Tunapatikana Luhihi. Sasa wanaenda, tujue wanaenda wapi. Mateni banapasula population
wanachoma manyumba. Ni kwa hiyo hapa ni Luhihi, walienda bila kulaga, hatujue wanaenda wapi. Tuko libere na Banyarwanda. Bataka baile kwa bataki hatubataki Mkongo. Bataka baile. Hapa ni Luhihi hapa. Masasi ziko nalia, waliacha masasi nini? Masasi ziko na pasuka sasa leta kwa watu. Tuko libere. Ndio vile. Hapa ni Luhihi. Baliacha masasi kule kunani hapo. Mukae hapo baliacha masasi. Kutokana na hali hiyo, raia wa kawaida wameanza kupanga kurejea katika shughuli zao za kila siku, ikiwemo uchimbaji mdogo wa madini, biashara, kilimo pamoja na mambo mengine ya kawaida ambayo inawezesha kuweza kupata chakula. Na tutamatisha taarifa yetu ya habari ya muda huu, mpendwa msikilizaji, na habari kutoka huko ndani ya mji wa Baraka, ambako kufuatia kuendelea kuripotiwa kwa vitendo vya uhalifu katika mji wa Baraka, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, chumba cha vijana kinachosaidia kuongoza harakati za uraia nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kimelaani vitendo hivyo vya uhalifu vinavyohatarisha amani na usalama wa raia. Okfe ya Monea Kamengele, ambaye ni mratibu wa kitengo hicho cha vijana, ameeleza wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa uhalifu na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya vyombo vya usalama, viongozi wa mitaa pamoja na jeshi. Okfe ya Monea Kamengele, huyu hapa, msikilize. Kunakuwa shida kubwa sana ya usalama katika jiji la Baraka, ndugu mtangazaji. Ndiyo maana tukutaka kukaa kimya sisi kama vile Cabinet de Jeunes Intègres pour l'Orientation des Politiques en RDC, CJOP-RDC, kwa Kiswahili ni chumba cha vijana ambao wanaosaidia kumpana mawazo ya kuongoza mikakati ya umma katika nchi yetu ya Kongo. Na hali ya usalama Baraka inakuwa tete kabisa, huku ikishuhudiwa mauaji ya raia ambayo inatekelezwa na wanajeshi wa moja wa FRDC ama wanajeshi wa Kongo, ambao kila itwayo leo akupiti tena siku, akupiti tena saa bila raia kulalamika kwamba wanaibiwa, raia kulalamika wanauawa, raia kulalamika wanajeruhiwa na hawa wanajeshi. Tangia hii vita vianze hapa, wakati kundi la waasi wa M23 walitaka kumenase kuingia katika tarafa la Fizi, kweli tuliona kunakuwa déplacement massif ya wanajeshi kutoka Uvira na kujielekeza huku Baraka. Na kweli tumeshuhudia kwamba Baraka ilikuwa ni arrière base ya wanajeshi wetu, na hapa palikuwa wanajeshi wengi sana. Ndo hapa sasa pakaingia vurugu ya ukeukaji wa haki za kibinadamu. Mama walibakwa, watu walinyang'anywa matelefone, vijana walipigwa masase, watoto waliuawa. Na alama ya mwisho ni hapa siku za usoni tu, tariki 26 ambapo kijana msichana mmoja alipigwa masase hapo katika kata la Kalinga no na wanajeshi wa FRDC, kwa sababu walimuomba chapati na alipokataa kuwapa chapati ndo wakampiga masasi. Ni unyama ambao wanajeshi wa moja wanaanza kufanya, tofauti hata na wale ambao wanaitwa mabrigand. Na hiyo hali inaenda kutupelekea kusema kwamba wa FRDC wanaanza kujikomporte kama wa M23 ambao wako na uwa watu bila hatia. Ona huyu msichana aliuawa, anakufa na alizikwa leo tariki 28. Anakufa bila hatia kwa sababu tu ya chapati crepe. Military mwenye anatoka kupokea pesa zake, anapeleka pesa zake ovyo ovyo, anazikula ovyo, kisha baadaye anapomaliza kukula pesa zake ovyo ovyo, anakuja kwa raia kuanza nyanyasa raia, kuua raia.
Wanaingia katika nyumba za biashara kupora watu na kuintimide watu, kupiga masase kiolela katika jiji la Baraka. Na hiyo hali inafanya usalama kuzorota katika jiji la Baraka. Ndio maana tulimwandikia kamanda hii message yetu ya malalamiko ya majozi, cri d'alarme, ili angalie jinsi gani atasaidia usalama uende kuonekana na kuishi katika jiji la Baraka. Kwa hiyo hatukukaa kimya, tulimpendekeza mambo 3, 4, 5 hivi, ili akiyatekeleza basi tuna imani kwamba usalama unaweza kurejea katika jiji la Baraka. Na jambo la kwanza tulimuomba, ili kusitisha confusion kati ya aliye jeshi na siye kuwa jeshi, inabidi angalie jinsi gani ya kukataza wanajeshi wa mainite fulani zinazojulikana kuvalia jezi za kijeshi za unite isiyokuwa ya kwake. Hii tunaiona kunakuwa wa militaire ambao huyu ni wa unite ya Gepard anavaa teni ya Ibu anavaa labda teni ya Urse anavala teni ya Fuma vile na vile, na inakuwa inaleta kakofoni. Vile hata kwa wazalendo unakutana kwamba wazalendo hawana teni yao binafsi. Na hapo ndipo tulimuomba pia kamanda wa 33e Region Militaire angalie jinsi gani atafanya mapledoyer ili wazalendo wetu wa VDP nao wakuwe na teni yao special yenye itawaidentifie kwamba hii ndio teni ya wazalendo. Wakati kila watu watakuwa na teni zao na wanaheshimia kila watu kuvaa teni yao, hapo tutakuwa tunajua yule ambaye atafanya tracasserie, yule ambaye ataua raia, yule ambaye atanyanyasa raia ni wa teni ya watu fulani. Licha ya deviation ambayo inakuwaka, lakini atakaposhikwa atajulikana ni wa wapi. Tumemuomba pia angalie jinsi gani atafanya cantonnement ya wa militaire, ama kuwaweka kando na raia wanajeshi, mainite ya wajeshi, kwa sababu wakati wanaishi pamoja na raia ndio wanafanya maafa mingi, wanapiga masase kiolela, wananyanyasa, wanabaka na mengineyo. Lakini watakapowekwa mbali sana na mji, hapo watakuwa chungana na adui, wapi ataingilia, na watakuwa wanafanya misio yao kama ipasavyo. Lakini wakibaki wanapanga nyumba moja na raia, wanaikala kwenye malupango za raia, ndo hapo panakuwa ile tamaa ya kuona vitu vya raia, na ndo wanaanza mauaji na kupora raia. Vile tumempendekeza pia kamanda angalie jinsi gani atafanya jitihada ili kuorozesha mainite yote yenye kuwa katika region yake. Kwa sababu gani tupendekeze hili? Kuna kuwa mainite ambazo mtarafa la Fizi inakuwa kama vile wao ni wami wa asili. Tangia waliwekuwaka mite katika jiji la Baraka, tangia walikuwaka mite katika tarafa la Fizi, wao hawatokaki. Kama vile Wafuma wako hapa mteritori ya Fizi depuis pouvoir ya Joseph Kabila Kabangi. Ndio walitumiwaka huku kutoka kwa ngambo za Kalemi. Na mpaka sasa wanaendelea kunyanyasa raia katika Presqu'île du Bois, wanaendelea kunyanyasa raia katika Bord du Lac, na hiyo inakuwa kero kubwa kwa raia. Kuna kwa nyingine unité ya 12e brigade intégrée. Hii nayo unité inabidi nayo kuwa identifié na wa element wake wakuwe bien identifié, wakuwe reconnu, kwa sababu wamoja wao wamesha kuwa confondi na raia wa Baraka, wengine washa kuwa confondi na raia wa Fizi, hatujui tena kama ni wa militaire wala ni wa raia. Lakini wakikuwa identifié, wakikuwa bien enregistré, watawamite wanawatoa hapa, kwa sababu Fizi sio eti iliumbiwa juu ya unité tu moja, hapana. Iliumbiwa juu ya wanajeshi wote. Na hapa ndo tuliangalia jinsi gani ya kupata fursa pia ya kupendekeza hawa wa unité ya Ibu. Tunaona kama vile wako discipline. Ikiwa wao wanaweza kubaki hapa Baraka, wengine waondoshwe, tuna matumaini kwamba raia inaweza kuishi kwa amani na salama. Na kwa kuepukana pia na circulation ya maarme ama uzururaji haramu wa silaha, tumependekeza kufanyike msako katika jiji la Baraka ili kujua ni nani anayeshikilia silaha. Kama ni raia ajulikane, kama ni mwanajeshi anashikilia silaha kinyume na sheria ajulikane, na hapo njoo silaha zitakuwa bien identifié na bien contrôlé, kwa sababu patapitikana msako. Msako kipitikana, basi tunajua kwamba maafa ambayo inayotekelezwa na watu ambao sio wanao hitajika kuwa na silaha wataenda kuripotia mbele ya sheria, na hapa amani itaonekana
kuwa katika jiji la Baraka. Basi haya mambo yakitekelezwa, tuna matumaini makubwa kwamba amani itaendelea kuonekana. Na hapa yule ambaye atakuwa akishikwa anafanya maafa, ananyanyasa raia, anaiba raia mali yake, au anaripotia mbele ya vyombo vya sheria. Ndio maana tukaonyesha kwamba uongozi unaandaliwa, kwa sababu hauwezi penda kuongoza vizuri na usipoandaa. Na wakati kamanda angalia jinsi gani ya kusitisha haya mambo, basi raia huko mbele inaweza kuanza mikakati yake kikatiba ya kuonyesha mafadhaiko yake, ya kuonyesha kwamba inachoka na hali ambayo wanajeshi wa taifa wanaoweka ndani yake. Ndio maana inabidi wafanyie hili swala kazi, ili amani ya kweli iendelee kuonekana katika jiji letu la Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla. Ni hayo ambayo tumeyafanya katika cri d'alarme yetu, na tuna matumaini ya kwamba raia ibaki kimya. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, na hapo ndipo tunaweka nukta katika habari zetu za muda huu, na kuomba kuwa nasi tena katika habari zetu za hapo baadaye. Nasema asante kwa kuwa nasi. Ikiwa labda ni mara yako ya kwanza, na kusihi kusubscribe ili usiwe unakosa habari zetu kila saa na kila sekunde. Uwe na siku njema. Bye bye.